Mimi siwezi kuachana na wewe mpaka nihakikishe ndoto zako zinakwenda kukamilika. Gebo, unajua nakuamini sana. Kama ana wazee ajui vibaya, ana haya wana ajui vibaya, ana taazima, hajalelewa, hajapata malezi bora, umemleta wewe sio? Baba usiseme hivyo, ni binadamu yule. Yule ni binadamu wetu. Mimi nazungumza kitu kilichokuwepo. Unawaletaje wanda wazima chizi huko? Alafu wananuka. Kwako itakuwa hii ni akili au matendo? Anaongea Kiswahili kishonyoka toka lini kaka? Sasa ndo maajabu unaoletea leo. Hapa hakuna cha msukuma dada. Yule msukuma wa mchongo yule. Wa mchongo? Mamake hamku tena. Utambi Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.